Ethi nyingi muno mwireri wa Njata TV. Na ule tuwa kireire kiri kwa mdhenya wa Friday. We wako tanyu maiki nyaturi mdhenya wa Friday. Netuwa lire kiri kwa nawe tulisha managi haha uguo. Tuka yiko tuwe kina gula mire itu na guragi tumiki nene. Nego yiko tuwe tigire ati. Mire itu niyagi yikaro leo ya tuwe yiko tuwe kia ilire lia na uhamu na uke nyihanyi hiyo yitu mokeru. Ule kai gege kuirani ushoga gege ya mirimu etiganete. Na mirimu ewa niyo tukora kwa tuke nyita ite mitu kagali ule oda tuge hota kutiga atine tuwa hura nanayo. Na kukoge tigo kuneko kukua Njata TV. Tafarea nao tiege ni tafarea ni abifit with Mike. Na mamari tuwa makuwa ni Mike. Kama una mdenya wa omodhi. Kuhari ya maudo mega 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 maigemuno na tuko tuge train kidu geta kwa moko. Moko maitomo na wa biceps. Odomo na kidu geta kwa chest. Na tuko tuge train na mudo geta kwa jaunties. Na kaki oka mwereli wako niyo kukoro gigi ikara hau uguo. Ginyagi ya rehu kinyari ya tuleko watu getiri hata tafali reno. Weko wakithoma maudomere. Maudomere oke kuro kia mukira. Na kuro oke magere liha mwishine kuira mamu ya mama liya toko watu kufudidia. To ginyagi okuro kia kinyaji mnigedo okuro kia train. Amu magene okuro kia meru tirori ya mwishine. Na waka itigiri ati noa kinyihani hiya. Ma oritoma utu kuro watu kukira. Kuko kwa baneri ya nare hu ginyagi ya rehu kuro watu getiri hata tafali raito. Itikira ukinyoka ni nani ginya wega shihada za inya siarusi.
ngatho muno murori wakwa mwende ni gwikira gukinyukithania nani uri atobiririe tafarira no na nginyagia riu hinda rito iko tugigitiri ha tafarira ito ni wamwire twitirihete ni wega tugaikorwo tugikiananiria na murutani witu muthenya wa muthi ni John Tez aikorwo agitwira training ni ya muthenya wa muthi githuri kia muthenya wa muthi gikuhanaga atia mwe na moko maitu tugitiri na jena atia na nigetha haria tugikorwo hihi wewa na gikorwo gigika uria gutakiagirie ni agwikorwo gikihutiriria na agitwire mamwe ma mahitia maria magikagwo uria turagi train kindu gitagwo chest o ndu umwe na biceps ni aje Johnny uko fiti kabisa leo nataka uambie mtazamaji tuna train nini na tume train kivipi kwa sababu tusha train utuambie ni do's guns gani ama don'ts zenye zinafaa kufanywa wakati wenye una train chest na unapo train kitu tunaita biceps mtazamaji wetu wa Zata naweza sema kwamba leo ilikuwa siku ya chest na biceps so naweza tutakupitishia tuone vile jinsi tumetrain leo kwamba unaona tulianza na dumbbells flat bench tukaipiga tukamaliza tukaingia barbell bado flat bench tukaipiga tukamaliza kakutoa hapo tukaingia incline tukapiga dumbbell bado tukakutoa tukamaliza tukaingia incline still barbell tukapiga tukamaliza kuna machine kuna gym hazina machine ya chest press hivi yetu hapa kunayo tukapiga chest machine tukamaliza kuna gym zingine pia zina adjusted chest press tukakuondokea hapo tukaingia pia hiyo adjusted chest press tumeipiga pia tukamaliza tukatoka hapo tukakupigia cable flies kuna gym hazina hizo cable flies unaweza tumia dumbbell flies kama kule kwenye gym hauna unaweza piga na dumbbell flies tukatoka hapo mtazamaji tukakuanzia hivi sasa mkono na tumepiga mkono wetu consistently hata ukiona hapa nikiongea unaona yenyewe mkono umeme so mtazamaji tumepiga bicep cables tukapiga concentration curl tukapiga dumbbell curl tukapiga arm curl that's arm extension tukatoka hapo mtazamaji tumefanya vitu mob sana so naweza kuambia ukitaka kifua yako imee ama ukitaka mkono wako imee zoezi lile ambao unafaa ufanye ni ile zoezi consecutively kabisa unafanya zoezi bila huruma. Shukran sana bwana Johnny mpaka Friday ijayo pengine tutakuwa na mambo mengine tutakuwa tunatwin. Yes, nisiongezee hapo tena zaidi. Sawa sawa. Nigatho muno mwireri wakwa mwende na hau nohoto gukorwo tugitirihira tabarira itu muthenya wa umuthi. Nginyage Friday ukite mathota maya ceceni yo ino ya Njata TV maritwa makwa ni Mike Kamau. Gia na weekend njega.